Kwa majina naitwa Omari kutoka Visit Pangani Vacation. Niko Pangani na kama nilivyokuwa na kuambia, nitakuonyesha maeneo mazuri ya kutembea wilayani Pangani. Nipo katika Mangrove Forest. Hili ni eneo la msitu asili wa mikoko inayopatikana wilayani Pangani. Hili ni eneo la asili, natural forest, ambayo mikoko yake haijapandwa. Ni mikoko ya kujiotea. Kuna faida nyingi za msitu wa mikoko, na miongoni ni kureserve mmomonyoko wa udongo, lakini ni kusaidia mmomonyoko wa ukingo wa bahari, ambao kwa hapa tunapata bahari ya Hindi pamoja na mto Pangani ambao unapita. So ukiwa hapa unaweza ukajionea vitu mbalimbali kama vile species mbalimbali za mikoko, unaweza ukajionea species mbalimbali za samaki, ndege na wadudu mbalimbali ambao unapatikana ndani ya msitu. Karibu sana wilayani Pangani, karibu sana ndani ya Mangrove Forest. Pia ni rahisi kufika katika eneo hili, unaweza kufika kirahisi kwa kutokea Muheza, kwa kutokea Pangani mjini, kwa kutokea ndomo pia mama.